Sijawahi meet by the way. Okay. Nilijaribu kurudi hiyo maeneo nilikuwa na stay lakini sikumpata hiyo day. Yes, yes. Yeah. But and wherever she is. I can't remember her name in all honesty. Yes. Lakini wherever she is, mimi usema mama Mungu ambariki tu. Kabisa. Kwa sababu alinisitiri akanifunika aibu. Najua hakuna kitu mbaya Nairobi kama kutupwa nje. Yes, yes. So after that kuwekewa padlock na kufungiwa nyumba. Yes. After that nikapata job nyingine ya advertising company. Mm-hmm. Na hiyo job ilikuwa poa juu day one. Yani wanakutreat kama manager. Sasa unaitwa manager legal affairs. Wewe. Day one unafika hivi wanakuambia enda kwa kaya uchukue gari ulete. Wanakulipia. We. Unatoka home na matu unarudi na umekelea kasambusa hivi kwa traffic watu wakutambue. So maisha uchange, unaona? Yeah. Ndio saa nyingine mimi usikia watu wakisema kazi ni kazi. Mm. Kazi si kazi. Kuna kazi inaweza ku transform life yako, it transform life ya watu wa kwenu, it transform mpaka village yako. Na ile job vijana wanatafuta si job za hivi hivi. Wanataka hiyo transformative moment kama vile yangu ilikuwa. Yes. Unapata job hivi unatolewa salary ya 40,000, unaingizwa 150. Wewe. Unajua? Unahama kutoka kwa gari. SQ. Unaingia 3 bedroom pale mlolongo. Unaanza kuishi kama mtu. Unaanza kuishi kama manager, si ndio? Okay. So hiyo journey hukuwa mrefu by the way, lakini you just have to go through it, na hakuna journey ya mtu yenye ni the same na mtu mwingine. Yes. So downside ya hiyo job. Downside ya hiyo job ni boss wangu alikuwa wale wanaitanga boss from hell. Na najua ana watch juu siku hizi ni best yangu. So alikuwa na pressure. Yes. Kufika pale 2013 hivi nikajiambia yenyewe this is not healthy for me. Nilikuwa nalipwa kama so 400,000 in 2013. I'm telling you. Haikuwa dombaya lakini nikajiuliza. Hata saa hii si dombaya. Haikuwa dombaya. Nikajiuliza lakini manze hii stress yote ni ya nini? Kwa sababu mdosi yani daily. So your mental for my mental health nikasema mimi wacha niende sasa nianze ku practice alone kama wakili. Nikajipea tu target nikasema nikifikisha tu 50,000 shillings per month nilipe rent yangu na gari yangu isisimame juu ya ati imekosa mafuta. I think I'll be happier. Yes. And I'm telling you Willis, the day I quit that job for the first time nililalaka nimezima simu. Wow. Because huyo jamaa alikuwa anaweza kupiga saa yote tu anakuambia sijui job gani kwa wapi. Yes, yes, yes. Nililalaka mtoi. Wow. Nilikuwa nimezoea kulala na simu hapa chini ya pilo. Unaiwacha huko kwa sitting room unalala vizuri. Unaamka asubuhi you are in charge of your own time. Unaenda unafanya shughuli moja mbili. Alafu una realize kama hiyo target yako unaweza hit hata na 2 weeks. Yes. Kwa sababu hiyo time economy ilikuwa inafanya poa. Hizi machama zilikuwa zinatupatia business sisi mawakili. Watu walikuwa wananunua mashamba na huko mlolongo huko chini ilikuwa inaitwa nini? Huko Kitengela machama walikuwa wanachanga pesa wananunua. Yes, watu walikuwa wanaregister makampuni sana ukikumbuka hiyo time. Wanatafuta matenda nini, so we had a lot of business kama mawakili. Most of that business hai meisha. Yes. So I was able to sustain myself for some time. And then when you are your own boss and in charge of your own time, you can now start mambo ya siasa. Yes. Unaona? Kwa sababu uko na time. Yes. So hiyo ma 2013 ndio narudi kuintroduceiwa, nilikuwa nime meet baba ile time tukiwa Kampo. Okay. Mara moja. Okay. Lakini sasa 2013 alikuwa sasa ameanguka kura ya 2013. Hiyo time after election ndio kufikia baba inakuanga rahisi zaidi. Yes. Kwa sababu kila mtu anakuanga amepotea. So nilienda kwa ofisi yake nikamkuta tu amekaa vile umekaa hivi. Yes. Akaletea chai hapo tukakunywa watu wawili. Nikamshuhu sasa unajua. Ambia kaa chini. Kaniambia wewe ni nani?